Kupitia chama tawala cha UDA imezidi kuzuru eneo bunge la Olkalou katika kaunti ya Nyandarua ambapo imetangaza kutekeleza na jumla ya miradi 36. Haya yanajiri wakati ambapo uchaguzi mdogo wa eneo hilo unazidi kunukia. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezamia taarifa hii. Zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya eneo bunge la Olkalou kuelekea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2026, maafisa wakuu serikalini wamezidi kufika katika eneo hilo kwa mpigo, wakitoa mapochopocho na zawadi chungu nzima kwa wakazi. Hii leo katibu wa uchumi wa baharini Betsy Nyagi alifika Olkalou na kutoa boti 2 zitakazosaidia wavuvi katika bwawa la ekari 100 la Gwakiong'o, eneo bunge la Olkalou, kaunti ya Nyandarua. Tumepata fingerlings mingi na tulikuwa tunasubuka. Maisha yetu tena itakuwa sasa iko tayari kwa sababu tumekuwa mpaka na life jacket na tumeshukuru sana. Mbeleni tulikuwa na changamoto kwa sababu tumekuwa na boti ambayo imekuwa ikitusumbua, inakunywa maji, na tumekuwa na changamoto hatujakuwa na life jacket. Haya yakijiri, mbunge wa Nakuru East David Gikaria ameshtumiwa vikali na wakazi wa Mirangine, kaunti ya Nyandarua, waliodai kuwa alikuwa anaomba apewe vitambulisho kabla ya kuwapatia pesa. Wakazi hao walioonekana kughadhabishwa na hatua hiyo wameitaja kuwa kinyume na maadili na njama fiche ya kuiba kura kwa chama tawala cha UDA katika uchaguzi mdogo za Olkalou. Vilevile, familia 20,000 katika eneo bunge la Olkalou, kaunti ya Nyandarua, wamepokea gesi za nishati safi kwa shilingi 1,500 pekee, ikiwa upungufu kutoka bei ya kawaida ya shilingi 5,500. Gesi hizo zilisambazwa na katibu wa mafuta Kelo Harsama na mwenzake wa nishati Alex Wachira, waliowaahidi wakazi hao kuwa mradi huo pamoja na mradi wa umeme utaendelea hata baada ya uchaguzi mdogo, huku wakipinga vikali madai ya viongozi wa chama cha DCP wanaosema kuwa miradi hii inapania kuwashawishi wakazi kupigia mgombea wa UDA kura. Unajua kuna watu wako na propaganda mbaya sana. Wanasema Wachira ameleta vikingi. Hakuna ni vikingi, hiyo ni mwanzo wa project. Ukiona project imeangishiwa vikingi, unajua inajengwa mpaka mwisho. Na si hayo tu, serikali ya kitaifa pia imetangaza mradi wa kukarabati barabara za kilomita 400 katika kaunti ya Nyandarua zitakazogharimu shilingi bilioni 25. Uchaguzi mdogo wa Olkalou unatarajiwa kuweka chama tawala cha UDA na chama pinzani cha DCP katika mizani kubaini ni chama kipi kinachorindima katika Mlima Kenya. Uchaguzi huu mdogo unajiri baada ya kifo cha mbunge David Kiaraho aliyeaga tarehe 29 mwezi wa Machi, na mazishi yake yalihudhuriwa na Rais William Ruto pamoja na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambapo walitumia jukwaa moja kwa mara ya kwanza baada ya kutengana kisiasa. Katika uchaguzi huu mdogo, bendera ya chama cha UDA itapeperushwa na Samuel Nyaga, huku chama cha DCP kikiwasilishwa na Sami Kamau. Elizabeth Atieno, TV 47. Kazi safi Elizabeth Atieno. Wajua, Millie Odhiambo niliona ameandika masaa 8 yaliyopita. Akasema, now some Kenyans are wishing us death so that we get development. Sawa tu, Mungu anawaona. Ni baadhi ya yale ambayo yanahusiana na taarifa hiyo, lakini